Didida, mfanyabiashara katika mji wa Kiritiri, kaunti ya Embu, ndiye mshindi wa shabiki midweek jackpot baada ya kubashiri mechi zote 13 kwa usahihi. Dida amezawadiwa shilingi milioni 4.4 mjini Embu. Baada ya miezi minane ya ubashiri kwenye shabiki.com, hatimaye shilingi milioni 4.4 kwenye shabiki midweek jackpot zimepata mwenyewe. Abdi Dida kutoka Kiritiri, kaunti ya Embu. Aliyeandamana na jamaa zake hadi Embu mjini kuzawadiwa kitita hicho hakuficha bashasha yake, na mara kwa mara walipokea simu za kuwapongeza kutoka kwa marafiki kwa ushindi huo mnono. Wakati wa kwanza nimeona aliniambia amepata yote, nimeona amepata 13 over 13. Shabiki wenyewe akanipigia customer care yao, akafurahi, akaniambia mimi ni milionia, na mimi hata sijaamini. Baadaye imeona pesa imereflect, naamini. Haki tumefurahia, hatujawahi ona pesa kama hii, lakini leo tuko na furaha sana. Yaani tumeidia Embu. Hafla ya kumpokeza kitita hicho ilisimamisha shughuli mjini Embu, huku kila mmoja akitaka kujua yanayojiri. Shabiki.com imetoa shilingi milioni 6.4 kwa washindi wa bonasi za shabiki midweek jackpot kwa miezi saba iliyopita, ikiwa sasa ni jumla ya shilingi milioni 10.8. We are back at 1 million, currently at 1.1 million. Go to shabiki.com, play the midweek jackpot, you could be the next millionaire. Tumepanga kufanya kuinua biashara, na tunaenda kusaidia na wazazi wetu wote, hata wao wafaidike, waone faida ya mashabiki, na tunaendelea kucheza zaidi. Huku kitita kwenye shindano la shabiki super jackpot kikiongezeka hadi shilingi milioni 10.1. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Embu.